Karibu. Nikae hapa blaz. Nikae tu amshi. Eh. Sawa. Shikamo. Habu jambo. Sijambo blaz. Blaz. Oi. Nina nyimbo yangu blaz, hiyo nyimbo sija ile record ndio bali nikuja studio blaz na record blaz. Ndio unaweza kuimba wewe? Ah, siku moja moja waga najaribu. Hao nyimbo yako ni nipe nyimbo gani? Nyimbo inaitwa Shtuka. Shtua? Shtuka. Shtuka? Eh. Ulishtuka ndotoa nini? Ah, ile mistari achana nayo kabisa. Ile mistari. Kuna mstari mmoja huo unaitwa utakufa unajiona. Ah. Mbona unaimba nyimbo za Pascal Castells? Ah, unaanza kuja nyimbo za watu? Wala, ule ni mstari. Usije uraka meyusho. Ni mstari wangu ule brother. Utakufa vibaya. Hebu nipe akapela tu na kimtindo hapo. Utakufa vibaya. Ah. Oh, nakurumia. Utakufa. Ha. Yeah, noma. Unaweza kutembea na beat, hebu simama tu hapo. Sawa. Nipe vitu blaz. Kwani vaa hivi? Eh, vaa hizo. Nipe vitu. Kwanza mieyusho unatoka nje. Ha. Nipe vitu. Atende. Sio tafuta pesa achana na yo achana na yo wenza kwa napambana wanatafuta shilingi mpenzi ulo naye anatoka na vidingi achana na yo siku hizi mazigi zigi saga hakuna mapenzi wala igi saga ukishika simu yake kama upo airport ukicheki simu yake mda ote ina ndege achana na yo utakufa vibaya na kuhurumia we haya oh ya utakufa vibaya na kuhurumia we haya shituka mapema wenza kwa najenga achana na mapenzi shituka mapema wenza kwa nandinga utapoteza muda shituka mapema wenza kwa najenga achana na malavi davi shituka mapema wenza kwa nandinga utapoteza time hakupenda na kuchuna moyoni mwake hata upendo hakuna mishilingi yanakupuna kumbe na wake mifupa unatafuna mawazo yanakukondesha usiku unakesha kwake unachekesha acha kujipa pressure tafuta pesa uzipate ona blaza hapo nimekubali.